Na mtazamaji, karibu tena. Tunaendelea na matangazo yetu ya moja kwa moja ikiwa tuko Maskani. Hizo ni picha za moja kwa moja eneo la Kisumu, ikiwa ni baadhi tu ya viongozi ambao wameungana na wananchi wakiwa wanafanya maandamano ya amani katika maeneo hayo. Kumbuka viongozi wao waliahidi hapo jana kwamba watajaribu kadri ya uwezo wao kuhakikisha kwamba kutakuwa na maandamano ya amani, na maandamano yataendelea licha kwamba awali kwa amesemekana kwamba Kisumu leo kutakuwa na maandamano ili kutayarisha watu kuja kaunti ya Nairobi na kufanya maandamano. Kwa hiyo hao ndio viongozi wakiwa wametangamana pamoja na baadhi ya waliojitokeza wakazi wa Kisumu wakiwa wanafanya maandamano yao ya amani katika siku hii ya leo. Basi labda pengine tupate kifupi kwa kifupi tu kinachoendelea hapo, alafu baadaye tukirudi tuzidi kuzungumza na wageni studio. Bila shaka hivyo ndivyo hali ilivyo eneo la Kisumu kwa sasa 5:15 saa za Afrika Mashariki. Ni picha hizo ambazo tutakuwa bado tunazifuatilia kujua kila ambacho kinaendelea, lakini kwa hivi sasa wameruhusiwa, wanafanya maandamano yao taratibu kwa maafisa wa polisi. Hatujaona kwamba akiweza labda kuwazuia ama kuvuruga kwa njia yoyote ile. Na ni kitu ambacho labda pengine watu wengi, George Msamali, kwa wanasema, ukiangalia wale ambao wanasema kwamba katiba imeruhusu watu waandamane, hichi ndio kitu wanaomba kwamba tuachwe tufanye maandamano na maafisa wa polisi walinde sisi kama raia. Lakini ukiangalia hapo jana, mfano alichozungumzwa ni kwamba na alichokizungumzia ni kwamba hapa kuna watu waazimio wanasema kwamba tuliwapa barua mapema kwamba wiki iliyopita kwamba tutaandamana Jumatatu na Alhamisi. Huko nako maafisa wa idara wa polisi wanasema kwamba yuko muende mkaripoti katika vituo maalum, sio kutuletea sisi. Na wale wanasema hivyo ndio itakavyokuwa na tutaendelea. Na wale wanasema kama ni hivyo haitokuwa, manake hamjatimiza kinachotakikana. Tunajipu hata katika njia panda. Nini tunaweza kufanya kikabadilisha hii hali, George Msama? Kwa kweli mambo ambayo tunashuhudia kidogo yana pigo kubwa sana katika uchumi wa taifa letu. Manake kwa siku tatu sasa, kuanzia Jumatatu wiki iliyopita, Jumatatu ya wiki hii, leo Alhamisi, watu hawajafungua biashara, watu hawajaenda kazi. Na hii inaleta hali kubwa, tatizo kubwa sana katika uchumi wa taifa letu. Na hii vuta ni kuvute baina ya vyombo vya dola na viongozi wa upinzani ndio inachagia pakubwa hali tunayoshuhudia hivi sasa. Na cha msingi ni kwamba wangeketi chini, wale ambao wanapanga maandamano wazingatie sheria, na hali kadhalika maafisa wa polisi pia wazingatie katiba. Na tuchukue mfano kwa mataifa mengine, manake Afrika Kusini tulikuwa kuna maandamano kama haya na yaliruhusiwa, na moja kwa moja wale walifanya maandamano wakapewa ulinzi na polisi, na kisha baada ya maandamano yao waliondoka na wakaenda makwao. Lakini hapa pindi tu upinzani ulipotangaza kwamba unataka kufanya maandamano, kulitokea pingamizi kutoka kwa vyombo vya dola. Na hili ndilo jambo ambalo linachangia hali ambayo tunaishuhudia hivi sasa. Katiba iwazi na maafisa wa polisi wako katika njia panda hali kadhalika. Manake wao ni lazima wawe katikati ya wale waandamanaji, kuwalinda wale waandamaji wafanye maandamano ya amani, na hali kadhalika kuwalinda wale ambao hawahusiki na maandamano. Kwa hivyo ni lazima wao wawe na ile balancing act, wajue hili taifa linahitaji nini, linahitaji usalama, na huu usalama tutaupata kivipi. Na kwa mtizamo wangu ni kwamba ikiwa kwamba wangechukua ile njia ya kusema kwamba tuwe na mazungumzo, na hivyo ndivyo vitabu vinavyosema kwamba wawe na mazungumzo na wale makomanda wa vituo mbalimbali vya polisi ambapo wao wanatarajia kufanya maandamano yao, na wale makomanda pia wakubaliane na wao na wawape masharti kadha wa kadha kwamba tutawaruhusu mfanye maandamano yenu mpaka mahali fulani, kisha ikifika saa fulani muwe mmeondoka. Nafikiri hiyo ingekuwa ni vema, ingekuwa ni njia bora zaidi ya kukabiliana na haya maandamano kuliko kuchukua ile mbinu ya kusema kwamba tumeyapiga marufuku maandamano ilhali yako katika katiba.
Naam, but Ahmed, nafikiri umeweza kumsikia George Musamali sema kwamba huwezi kusema umeyapiga marufuku wakati wa katiba. Lakini afisa polisi anasema kwamba tuwezi ruhusu yaendelee alafu ikitokea tatizo sisi ndio tunaotoshwa kidole cha lawama kwamba maafisa wa polisi walizembea kuweza kumlinda mwananchi wake. Mfano umeweza kuangalia amari na porwa. Umeona kuona kwamba majumba ya watu yanatabika, mashamba ya watu wanavamiwa. Sasa huyu polisi tunataka afanye nini? Kwa sababu akinyamaza tunamotesha kidole cha lawama. Akiwa imara kuleta usalama tunasema amekiuka haki zetu za kimsingi. Polisi afanyeje? Nafikiri shida sio polisi, shida ni pande zote mbili. Upande wa serikali na upande wale ambao wanaandamana. Na ile ambayo ingefanya kwamba ingekuwa ni maandamano ya amani. Maandamano ya amani ile ambayo kwa kweli hakuna shida yote. Kama mtu anakuja akiwa amejitayarisha, wanapewa security, wanatembea, wanamaliza na kutoka. Kwa sasa hii ambayo iko sio amani, ile ambayo inatatiza uchumi, inatatiza wananchi, inatatiza vile mambo yanavyoendelea katika. Nini kimechangia sio ya amani, Ahmed, kimtazamo wako? Ukweli ni kwamba kila mmoja amechukua what I call hard position. Maanake ingefaa mara ya kwanza waongee. Kama wangeongea wangepata njia. Lakini maongeo haya ndio yamekosekana. So, kila mmoja nao upande wa serikali umejua kwamba haya maandamano si amani. Itakuwa na vurugu. Kwa itakuwa na vurugu mmoja akiwa wako tayari. Na upande hiyo ameulizwa basi mpeane cheti. Cheti wapeani. Fanya maandamano basi wanaogopa kwamba itakuwa ni maandamano ambayo itakuwa na vurugu. Nafikiri ingekuwa kitu muhimu ni waaminiane kwanza. Waaminiane kwamba waambiwa kwamba upande mmoja mfanye maandamano ya amani. Tafadhali sana msidhuru mtu yeyote au mali yake ama kitu chochote ambacho kitakuwa kinadhuru amani ya nchi hii. Upande wa serikali wapeni hiyo security wa kukubali kufanya maandamano haya na tuone itakuwa namna gani. Then ikiwa hivyo tutajua upande gani tutalaumu. Kwa sasa ni ngumu, manake maandamano sio ya amani. Kuna polisi ndio hao hata kuweza kuangalia mambo haya mpaka waingilie, inakuwa ni ngumu Rashid, mpaka tupate tatizo bora. Naam, Joseph, kama unafikiri ulikuwa katika kipindi ambacho palikuwa na matatizo pia kama wakati unashikilia idara yako ya upelelezi na mshapitia vitu kama tena wakati wenu ni mgumu, na ilikuwa hatujaipata hii katiba yetu ambayo tuliweza kuidhinisha mwaka 2010, ilikuwa kwa mkikabiliana na masuala kama haya vipi? Manake mlipitia kipindi kigumu sana ambapo labda pengine kwa tujapata hii masuala ya maandamano ya amani na vitu kama hivyo, picketing, watu waruhusiwe. Nini ambacho unaweza kutupa funzo ambao unaweza kuchukua kutoka wakati wenu ambao unaweza kuchukua mafunzo hivi sasa ili shughuli ikawa vizuri bila wasiwasi wote? Kwanza tujue psychology ya hawa wanaandamana. Okay, iko wale kweli wanasema, iko wale wanasema kweli tunataka, wanasema nini? Bei ya unga iende chini. Iko wale wanafanya hivyo. Iko wale wanasema wanataka kufanya namna hiyo. Lakini iko wale wengine wanaingia huko na hiyo sio hawataki. Iko wale wanataka action, entertainment, wanataka kuingia tu huko. Na hao ndi wanaleta furugu. Hao. Na ndio kama na iko wale hata wajui ni kitu gani naendelea. Wanasema iko maendeleo, wacha mimi naingia kwa hii. So, na ndio naona hiyo planning inakuwa ya maana sana. Kwa sababu planning inasema tunaketi chini, tunasema ni njia gani tutapitia. Na hawa organizers lazima wanakuwa na call them what? Stewards. Hata hao wawe huko. Kila mtu anazungumuza, hii maandamano yetu itakuwa Uhuru Highway. Tukua Uhuru Highway, na tena kwanza nirudi nyuma, lazima ujue tena ni mahali ya residential au ni commercial. Kwa sababu that is very important. Residential or commercial. So wakiwa na hawa stewards, lazima hawa stewards wanasaidia polisi. Kwa sababu hao ndio wataona furugu ikitoka. Wanasema, unajua polisi ukiwa na uniform kuingia huko inakuwa shida sana. Kwa hivyo ukiwa na hawa stewards, ndio wanajua fulani Hamisi amefanya hivyo huwa namna hiyo. Sasa mnatoa huyo, mnatoa wale wanaleta furugu. Kwa hivyo hiyo organization and coordination ya conveners na police ni kitu ya muhimu sana. Na tena ujue kitu kingine, hiyo peaceful demonstration hiyo anasema huharibika kwa hiyo. Iko wale kweli wana demonstration, lakini iko pickpockets huko wanaingia, iko wale nilimesema entertainment, iko wale wanasema wacha tunapiga hii serikali, hatuna maneno mengine, hawana kitu kingine ya kufanya. Na hao ndio furugu sasa inaanza kutoka, na hao those are the dangerous one, na hao ndio unatakiwa kuangaliwa, mjue hao ndio tutatoa, ndio hii iendelee vile tunaitaka. Nani anatoa hiyo command? Nani anatoa amri? Kwa sababu hapa nafikiri tutakatuweza kujua katika unajua mambo pakiwa na mambo kama ya maandamano yakienda kwa amani, sifa ni kwa kila mtu.
Kila mtu anaambiwa kwamba maafisa polisi walifanya kazi yao vizuri, wizara itapewa sifa yake vizuri, rais na naibu wake atapewa sifa yake vizuri. Lakini kama mambo yameenda ndivyo sivyo, unakuta kwamba inakwenda kwa mtu binafsi, individual, naambiwa tulikuona wewe Rashid ukifanya hivi na hivi na hivi. Nani ambaye amri inabakia kwa kwake kwamba yakiwa mazuri ni huyu na akiwa mabaya tunasema kwamba wewe ulitupeleka vibaya? Unajua yote studio, everybody, kila mtu anashika. I mean, ukiwa kwa hiyo mko kwa hiyo, hakuna kusema ni Rashid kama wao ni nani. Sisi nyote mko kwa hiyo. Sababu hapa kuna swali mfano, yeah. Mnaweza toa information kwa wizara kama watu wapelelezi kwamba tumepata information hivi na hivi na hivi, kwa msiruhusu yafanyike hapa, maana yake tunajua kwamba kina Rashid wanapanga kitu fulani, msifanye hivi, kwa sababu wao watafanya kazi kulingana na ile information nyinyi mmewapa kwamba kitengo cha upelelezi ama cha intelligence kimetuambia kuna ABCD, wakafanye labda pengine iwe sawa, na isipokuwa sawa nani analaumiwa? Ni yule ambaye ametekeleza ama wale waliotupa information ndio wataulaumiwa kile kilichofanyika? Na the operators sasa inakuja now investigation, hii information ilikuwa ina gani? Na hii tuliangalia vizuri, did we really look at the information which we received? Kwa sababu lazima information inakuja, na hiyo information ndio kwanza itasaidia. Kwanza mkipata information niko watu wataleta furugu kesho, hiyo inasaidia sana kwa sababu you already know. Kwa hivyo hata hao now you don't allow those people to enter into that demonstration. Kama mnajua hivyo, kama mnajua namna hiyo, kama mnajua hawa kweli wameplan kuleta maneno, kwa hivyo hao mnatoa kwanza. Lakini hii nyingine ikiendelea, mko na hawa stewards nasema na hawa stewards kazi sisemi watu watatu wa nne, ukisema steward huru kuwa na watu hata 100, lakini hawa wanatoka kwa organizer, si kwa police. Na msamali nitakuja unichanganulia na wazungumza bwana Joseph, na nataka pia vile vile waliokuwa katika waliovaa ile gwanda akiwa kazini muulize swali moja. Amesema priority inakuja kuweza kuzuia. Kwa sekunde kadhaa tu, Ahmed, nani wa kulaumiwa wakati information iliyotoka haikwenda kama ilivyozungumza? I think tukizungumza leo tutaweza kusaidia hii kazi kuenda bila wasiwasi wote. Ya, lakini kitu ya kwanza vile alivyosema kama ni kwamba mpaka tujue mambo ya intelligence, mambo gani yanaendelea sehemu mbalimbali, na tukishajua basi tutaweza kuchukua hatua iliyo bora kuweza kupunguza hiyo shida ambayo ilikuwa kwa. Sio wakati wa kulaumiana. Naam. Sio kulaumiana. Ingefaa kwamba tusaidie kutatua haya shida. Na mfano mzuri ni kwamba kwa mfano tulikuwa na Jumatatu maandamano hapa. Kule tika pia kulikuwa na shida kidogo. Tukambua kwamba film ilitangaza siku nzima kwamba polisi walifika baada ya masaa 24. Eh? Now utalaumu nani? Utalaumu waliokwenda kule ama wale ambao walikuwa late ku respond katika mambo haya? Hii kulaumiana haitakuwa ni suluhu. Ingawa tafuta approach nyingine ambayo ingeweza kutusaidia kutatua haya maneno, Rashid. George Msamali, nafikiri umeweza kusikia kwa nasema kwamba mahali tulipo sio kulaumiana. Lakini mimi nazungumza masuala ya intelligence kwa sababu naamini viongozi hata wale ambao wako katika upinzani wanaipenda nchi yao sana. Na wale wako katika serikalini wanaipenda nchi yao sana. Kama kuna taarifa ya kwamba maandamano hayo maeneo fulani huenda kaleta shida fulani. Information ikiwekwa wazi, labda pengine kwa wale wakuu wa haya maandamano, inaweza kusaidia kutuliza miemko iliyopo nchini Kenya. Kwa kweli tunaweza kuilaumu serikali, kumbe serikali inazuia kitu kikubwa zaidi ambacho unajua kwamba kitafanyika. Hapo ndipo tunazungumzia kwamba lazima kuwe na maelewano baina ya wale ambao wanapanga maandamano na vyombo vya dola. Na ndivyo bwana Kamau anazungumzia kwamba kuna muwe na mpangilio fulani ambao mnasema sisi tuta provide security kwa njia fulani. Tutakuwa na stewards wetu ambao watafahamu wale watu ambao sisi tunaita ni wafuasi wetu. Lakini ukiangazia hali ya Kenya hivi sasa, mazungumzo kama hayo baina ya vyombo vya dola na wale wapangaji wa maandamano hayakufanyika. Waelewa? Ni kwamba sisi tulikuja tu tukasema tunafanya maandamano, wale wakasimama upande ule mwingine wakasema hakuna maandamano. Jambo ambalo lazima tuliweke wazi ni kwamba tatizo ambalo tunalo hivi sasa ni tatizo la kisiasa. Manake pande mbili za kisiasa zimechukua msimamo mkali. Na wale ambao wamepatikana hapa katikati ni huduma ya polisi. Na ndio manake unaona lawama zote zinaelekezwa katika huduma ya polisi. Na hatujaangalia ni nini ambacho kinachangia. Umemuuliza bwana Kamau miaka zile ambapo hatukuko na katiba hii ya 2010. Pia nilikuwa katika huduma, nilikuwa kijana barubaru na nilikuwa nimeingia katika kitengo cha GSU. Na wakati huo tatizo ambalo tulikuwa konalo ni lile la section 2A ya kwamba wale wanasiasa wanasema lazima hicho kipengee kiondolewe kutoka kwa katiba ili tuwe na siasa wa mfumo wa vyama vingi.
na ikawa ni kwamba kuna pingamizi kubwa sana kutoka serikalini. Na mwishowe rais marehemu Daniel Arap Moi akasema kwamba ili nipunguze joto la kisiasa, wacha nichague ile inaitwa task force ya kuzunguka Kenya nzima kuchukua maoni ya wananchi, wananchi wataka nini, section T iondolewe ama isiondolewe, na iliongozwa na bwana Saitoti. Wakati ilifika kwamba Saitoti amerudi, amefanya, ametoa ripoti yake, akasema kwamba wananchi kwa wingi wanasema section 2A isiondolewe, wale wapinzani wakatangaza maandamano ya 7/7. Na tarehe 7, tarehe 8, tarehe 9, tarehe 10, hali ilikuwa ni kama ambayo tunaishuhudia hivi sasa. Rais mstaafu Moi akaona la taifa aliendelee vizuri. Kwa hivyo akasimama yeye mwenyewe kwa binafsi na akasema kwamba nimeondoa section 2A, na taifa likaenda kimya. Waona? Kwa hivyo sasa hali iliyoko hivi sasa, hili la kulaumiana, hali iliyopo hivi sasa ni kwamba hapaja kwako na yale mazungumzo baina ya vyombo vya dola na wale ambao wanapanga haya maandamano. Swali moja nitakuja George Msamala hapo hapo. Umeweza kuona misimamo iliyopo, na misimamo hii ilikuja mapema wakati wa campaign. Kwamba tunafanya kampeni zetu, atakayepata apate, atakayekosekana awe mpinzani na ikosoe serikali. Hicho ambacho nakizungumza sasa kimerudiwa mara kwa mara kwamba msitutishe, msituadae, msitu laghai kwa vitu kama hivi kwa sababu ya hivi, kwamba fursa hiyo haitopatikana. Ni kwa sababu ya hali iliyoko, ndio maana nimesema ya kwamba hii ni hali ya kisiasa. Maana walio serikalini wanaamini ya kwamba wao wana vyombo vya usalama nyuma yao. Na hiyo ndio hatari ambayo tunashuhudia hivi sasa. Na ukweli usemwe, 2010 tulisema tunataka kuona huduma ya polisi ambayo itakuwa huru. Wabunge wakaenda bungeni mwaka 2014 wakabatilisha hiyo, wakasema ya kwamba hivi sasa ni vigumu sana kutawala ndani ya taifa, kutawala taifa la Kenya usipokuwa na vyombo vya dola kama vile polisi chini yako. Na wakarudisha mamlaka ya kumteua inspector generali kwa rais. Wakachukua mamlaka ya kuteua naibu wake upande wa AP na kitengo cha polisi wa kawaida wakampatia rais. Hivi sasa hawa makamanda wanawajibika kwa rais. Amri ambazo rais anatoa ama matako ya rais ndio yale wao wanatimiza. Na ndio manake wakati wanasiasa wa upande wa serikali walisema hakuna maandamano, inspector generali alichukua mkondo huo huo. Na ndio sababu unaona kwamba kuna haya malumbano baina ya upinzani na polisi, na ambapo inaonekana wazi kwamba labda polisi wale wanasema polisi hawako huru, tofauti na hali iliyoko kule Afrika Kusini ambapo polisi waliwaongoza wakawapa waandamanaji nafasi, wakafanya maandamano yao ya amani kisha waka. Unajua anachokizungumzia George Msamali inanikumbusha wakati tuna kampeni, watu kwa nasema kwamba kuna vyombo vya, kuna asasi za kiserikali zinatumiwa kukandamiza wale ambao hawana urafiki mzuri na walio serikali. Nafikiri uliona ndio sababu tulikuwa na mirengo kagawanyika kisiasa. Anachozungumza George Msamali ni kwamba kile ambacho kilizungumzwa wakati wa kampeni kimtazamo wake kimeanza kujitokeza mapema, kwamba asasi zile zile ambazo zilikuwa zinakashifiwa labda sasa hivi zina watu wengine, lakini tayari zimeonyesha kimtazamo wake kwamba zinafanya kazi kuegemea upande wa serikali. Ili hali anasema kwamba kisawa ingetakikana kabla tuipige msasa ile katiba ya mwaka 2014 kutakana ni asasi ambazo ziko huru, lakini sasa hivi hazina uhuru wazungumzaje. Basi mimi ningechukua ningekuongezea kidogo juu vile alivyosema ni kwamba shida imetoka wapi? Imetoka wapi shida hii? Shida imetoka ya kwamba ile kwa kizungu tunasema winner take all. Nimeshinda, mimi ndio serikali, mambo kwisha. Wale wengine hatuna uhusiano na hawa kabisa. Now ile ambayo ingekuwa bora ni kwamba jukumu ya amani ni juu ya yule ambaye alishinda. Yeye ndiye angekuja na mkono usalama, aongee na wapinzani, ambie ndio. Ilikuwa mashindano, imekuwa hivi. Hebu tukae pamoja tuelewane. Hii serikali tutaendesha namna gani? Now, hiyo sio kitu ambaye ni shida. Sio kitu ambaye ni ngumu zaidi. Kitu ambaye inakusaidia wewe kuwa katika. Lakini masharti yaliyowekwa ni sawa, tunasema kwamba jukumu lipo kwa rais ambaye ni Daktari William Samoei Ruto ambaye ameingia tu nchini muda mchache tukiwa tunaanza kipindi. Lakini kumbuka kwamba anakwenda kuzungumza na watu ambao katika masharti yao aliweka kipenge chao cha mwisho kinasema kwamba sava ifunguliwe tuangalie nani anaweza kushinda. Ni kwamba mwanzo wa kipenge kimoja ni kwamba hakijaamini na hakikubali kwa madai ni kwamba wewe ni mshindi kwa 100%. Sasa unafanya mazungumzo vipi? Rashid, unajua mazungumzo haya hayafanyi katika in the open, inafanywa kando kando. Mimi naamini kwamba mazungumzo haya yangeanza immediately baada ya kula kwisha. Waongee, waulizane kweli tutasonga namna gani. Hata baada hiyo ikiwa kutakuwa na shida yote
rudi kwa kwao tena. Waite, mkae muongee. Kwa sasa kuna msomo mkali kabisa ya kwamba hatuwezi kuongea na hawa. Kutoka kwa wanasiasa ambaye sio njia bora ya kwenda. Nafikiri wengine wameona mambo haya wale ambao katika serikali na wamesema kwamba tafadhali hebu tuangalie vizuri mambo haya. Turudi tuongee na hawa, tuulizane sisi ni wa Kenya wote, kuna njia bora ya kuendesha nchi hii. Na hiyo ndio njia ambayo tafaulu. Kuna njia nyingine Rashid. Naam, ndivyo anavyosema Brigadier Mstaafu Jenerali, anasema kwamba kivyo vyote vile mwenye firimbi ya kuweza kusimamisha uno mchezo si mtu mwingine isipokuwa Rais Daktari William Samoei Ruto, kwamba yeye peke yake anaweza kufanya maandamano haya yasimame, na si kwamba kimtazamo wake lazima atekeleze masharti yale yote, lakini kuna namna ambayo anaweza kuzungumza nje ya pazia na tukaweza kuona mwafaka kama ameweza kupatikana. Nafikiri kwamba ni kauli ambayo anaitoa kwa rais. Rais amefika na ni mtazamaji pia wa stesheni, na mimi kwamba anaamini kwamba yeye ana nguvu ya kuweza kuzibadilisha. Tukirudi mtazamaji, pia tutakuwa tumepata kauli kutoka kwa aliyekuwa msemaji wa polisi ambaye si mwingine ni Charles Owino, ambaye atakuwa anatuzungumzia mengi kuhusiana kile ambacho kinaendelea huko bado studioni. Joseph Kamau, George Musamali nao pia watakuwa wanazidi kuchangia katika mada yetu ya leo, kwamba hii Kenya tunapoelekea, kila mtu anasema sio pazuri, lakini misimamo mikali, je, inatufanya Kenya iwe nzuri?